Samani kwa kuwasumbua. Kwa maana sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa. Lakini kwa nini mnaficha uhalisia wenu? Kwa nini mnaacha nyinyi ni binadamu wakati sio binadamu wa kawaida? Hii inatafsiri nini katika kichwa changu? Watoto, tunajua changamoto unazopitia, lakini Tuda asikuumize chochote, asikufanye ukaishi katika unyonge. Lazima niishi katika unyonge kwa sababu bado mnashindwa kuniambia mimi ni nani, lakini pia bado mnashindwa kuniambia nyinyi ni wakina nani na kwa nini mnanisaidia eh? Watoto, sisi tuko pamoja na wewe. Nakumbuka hii dunia kuna mipango ya Mungu na kuna mipango ya binadamu. Sikatai. Lakini kwa nini mara zote mnakuja pindi tu tatizo linapoanza kunitokea? Kwa nini msije kabla? Kwa nini msizuie changamoto zilizonikuta kabla zijanifika? Ah, matoto, kwenye dunia hii kuna mipango ya Mungu lakini kuna mipango pia ya binadamu. Hivyo basi ni mapema sana wewe kujua. Muda ukifika utajua kila kitu. Na kuhusu Tuda asikuumize kichwa. Aya, sawa. Matoto, katika hii dunia kuna mipango ya binadamu lakini pia kuna mipango ya Mungu. Ukielewa hilo utatolewa na sisi. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Kila siku narudia mada hizo hizo. Jaribu kuwa mwelewa basi. Namaanisha nini? Tuda, nimesha kuonya mara kadhaa kwamba sitaji uifuatilie maisha yangu. Unahitaji nini kwani? Mbona utaki kusema? Nahitaji kukusaidia. Sihitaji kusaidiwa na wewe. Kwani msaada ni lazima? Msaada ni kitu cha hiari. Sihitaji kusaidiwa. Mimi nisipo kusaidia moyo wangu hauna amani. Na ndio maana kila siku nakubembeleza nikusaidie. Hii dunia na vitu vya ajabu sana. Yaani mtu analazimisha msaada kwa mtu ambaye anahitaji msaada wake. Mbona kuna watu wengi wanahitaji msaada? Wapo wengi watu wanahitaji msaada, wapo wengi. Kwani mpaka unisaidia mimi? Nimekuona wewe. Unahitaji msaada mkubwa sana. Kwa sababu upo kwenye vita kubwa ambayo huifahamu. Tuda, kama kuna kingine ambacho nakihitaji kutoka kwangu zaidi ya hicho ambacho nakihitaji kila siku, sema nikupe. Ila kama ni kile kile, siwezi kukupa na sitaki unifuatilie. Matutu, bado nakupenda sana. Nakupenda Matutu. Matutu, nakupenda. Matutu, nakupenda. Nakupenda Matutu. Matutu, nakupenda. Matutu, nakupenda. Mimi najua Tuda anataka kuharibu ufahamu wako. Lakini Isha, mbona kama nimeona kumbukumbu zangu? Kwani mimi ni nani? Na kwani mtaka kuniambia ukweli? Matutu, sisi ndio tumekulea toka ukiwa mdogo. Hizo ni janjajana tu za Tuda hizo, Matutu. Tuamini sisi. Hivi vitu vinawezekanaje? Mbona vinazidi kunichanganya? Njia panda, mwizimu nimebaki. Njia panda, hata mbele sioni. Njia panda, nimempa moyo. Njia panda, kaniacha peke yangu. Njia panda, mapenzi yananiliza. Njia panda, mapenzi yananiumiza. Njia panda. Malkia Aisha, mi bado na wasiwasi sana. Kama Tuda bado anaishi, kuna uwezekano mkubwa sana wa Mwengo kurudi. Na kama unavyojua Malkia, Mwengo ana nguvu sana kuliko sisi.
Sasa tutawezaje kumdhibiti? Zulfi, hilo neno kushindwa mimi sitaki kulisikia. Yaani hilo neno hata siku nyingine usije ukarudia. Kama mwanzo tuliweza kumdhibiti, na sasa tutaweza. Sitaki hata siku nyingine urudie hilo neno. Itakuharibu. Umenielewa? Sawa Malkia. Samani Malkia. Malkia, ilikuwa na wazo. Tuda awe chini yako Malkia. Maki naona Batul Ahadi, hii kazi imemshinda. Kwa hiyo naomba sana Malkia. Sawa, nitalifanyia kazi ila na wewe kuwa makini. Na hizo kauli zako, siku nyingine usije ukaletea kauli kama hizo. Batu! Batul Ahad! Batul Ahad! Naam Malkia. Nimekupa nguvu nyingi sana za kumcontrol Tuda. Ila ufanye kazi kwa wakati. Kwa nini? Na kadri unavochelewa, ngome yetu ndio inazidi kuwa hatarini. Ni kweli Malkia. Nakiri hilo. Hilo ni kosa langu. Umenipa nguvu kubwa sana. Ila yule mwanadamu. Na Tuda. Tuda naona ameshaanza kutusaliti. Unasemaje? Tuda atakuwa ameshaanza kutusaliti. Kila ninapojitahidi kumcontrol, kila ninapojitahidi kumtuma, kila ninapojitahidi kummiliki, aende kufanya kazi, analetea majibu tofauti. Ile hali mimi nina macho, nina akili, nina maarifa. Naona, ni kweli nakukosea sana Malkia. Samahani sana Malkia. Batul Ahad. Nimekwambia kama hiyo kazi imeanza kukushinda, kuna siku hizo ndevu zako ulizonazo tutabakia kuwa kipara. Umenielewa? Nimekuelewa Malkia. Na dakika chache zijazo na kwenda kumvuna Tuda. Sawa, ila kuwa makini. Umenielewa? Nimekuelewa Malkia. Lakini Tuda ndio msaliti wa hili. Na kwa kuwa mpaka wewe umefikia tu umekasirika. Kama Tuda anakuwa msaliti wa ngome hii, mbona nimekupa nguvu nyingi sana kwa nini unashindwa kumcontrol? Eh? Samani Malkia, zimebaki dakika chache sana, naenda kumvuna Tuda. Siko tayari kupoteza cheo changu kwako Malkia. Unahitaji muda gani nikuongezee ili uweze kumaliza kazi? Malkia ananigomeza kama mtoto sababu ya upuuzi wako. Kwa nini unashindwa kufanya maamuzi? Ah, jamani. Subiri kwanza. Taratibu mkuu. Mambo kama haya yanahitaji haraka haraka. Mambo kama haya yanahitaji subra. Ushanifahamu? Mimi namuingiza katika 18 zangu. Kidogo tu ataingia. Tuna mwongo! Mwongo! Mwongo Tuda!